hata yeye mwenyewe by the end alinitoanga nguo. Yeah, alinitoanga nguo. Nilikuwa nimevaa short, hizi short umeona zimekuja kuja hizi. Hizi black black. Mm-hmm. Yaani nilikuwa na short kama hiyo na t-shirt ya green. Hii t-shirt. Mm-hmm. Hii ndio nilikuwa hii iko na jina hapo kwa mgongo. Hii t-shirt ndio nilikuwa nayo. Set nilikuwa na t-shirt nyingine. Eh. Hapo hapo tu nilimgonganga double. Double, yani mara tatu, yani thrice, si double. Three shots. Three shots bila hata kutoa nje. Yeah, bila kutoa nje. Akaniambia ndaka kwenda haja ndogo washroom. Washroom akakaa. Akakaa sana nikaenda huko nikamuza, "Eh, mbona umekaa washroom?" Kaniambia, "Nimeshindwa kukojoa." Nikamuza, "Mbona?" Alinijibu tu, "Mimi hata mzangu haja ni fuck hivyo." Yeah. Mzangu haja ifika hapo. Kumwambia mbona? Naambia you the same standard menu wa kwanza alitumianga. You are the best man. Nikakuja bado huko Kibira tu. Nikapatanga tena mama mwingine tena. Sasa yule alikuwa mkubwa hata kuliko mwenye nimekuwa naye. Na alikuwa bibi ya mtu. Yeah, alikuwa wife ya mtu by the way. Alikuwa anaitwa Maxi. Tena mama nilimkutanga hapo line 7 akininua maembe. Kwa hizi maembe zinajua zikitoka ngu kambani venye zinakuanga tamu. So kutoka na ananijua. Sia tulijuana mara kwanza alikuwa. Tulikuwa tunajuana tu kiurafiki urafiki. Yeah. Sasa nikamwambia ngasu nipe namba mii. Akaniambia nibaiye maembe. Nikamwambia ah wewe nipe namba. Da kutumia pesa kununua maembe. Nikuwa nazima Samsung. 13. Akanipe namba. Usiku ikafika tu nikamtext. Hi. Hi tu. Kwa aje uko fine. Akaniambia kwa hako fine. Nikamwambia kuna venye umenipendeza. Hasa wewe ndio ulimwambia. Eh. Na ni mimi sasa nilikuwa na deal na wasichana kama wewe. Mwambi. Yeah, wa mama wana. Wazito wazito. Sio wazito. Eh, si si atika kwa TV hivi. Nda hold hivi hapana. Mtu bazenga, ungedhani mtu anaenda gym. Ni hiyo vevu. Yeah, jo hiyo vevu. So akaniambia, aka reply ai akaeka emoji ya love. Ngombe mbona unashangaa akaniuliza uko na wife? Kwambia ai mimi sina mtu. Mimi niko single. Niko single. Akaniambia ai kama uko single basi to push on but alinikubali atakaniambia basi pia mimi nimekupenda. Anafanya Kenyatta Hospital kwa sekta ya kufanya watu upasuaji. Akaniambia to push on but ujue mimi niko na mzee. Ngombia mzee hata nijalisha mimi bora tu ni picha yenye mimi nata, picha yenye mimi nataka. Kaniambia ni sawa haina shida. Sasa huyo mama tulikuwa tuna huyo sasa ndio nilikuwa naenda kumchukua kazi jioni. Tunakuja tu tukitembea na mwacha anaenda kwake. Asubuhi kuna siku alikuwa anafanya night shift za usiku. Ikifika masaa kama hii ananiambia natoka 5 arudi tena. Eh, nakuja naenda namchukua. Tunapanda gari hapo nini? Hapo Makina. Tunaenda naye mpaka Kenyatta Hospital. Kenyatta Hospital namfikisha Kenyatta Hospital na panda lift. Nikipanda lift na panda naye. Mhm. Na nambaka juu 11th floor. 11th floor. Anaenda changing room yake, avaa zile nguo za kazi. Na ana change tu nikimwangalia. Saa kisha badilisha hivyo, ananihug, kaniambia wewe enda poa. So siku moja nikampigeza mimi nikamwambia, "Hey, ni nataka unipange." Akani nikamuliza unaweza mimi kuniambia kukupanga si shida nitakupanga tu. So after that akani nikamuliza unakuangalia ni wofu juu mimi siko naenda kazi by the way nilipanga tu nilikuwa nakaa na mzae. So akaniuliza utenda una nikamuliza unakuangalia ni wofu. Akaniambia siku ndakuwa wofu mimi mwenyewe ndakuwa nakwambia yeye ndakwambia off alikuwa on Wednesday. Wednesday pia welder ilikuwa imekataa. Baridi tu bado. Mvua inanyesha kutoka asubuhi hadi jioni. Eh. Hey. Tukakutana naye hapo bypass. Bypass iko hapa. Sijui kama mlitokea huko. Hii bypass ya Kibra. Yeah, hii inaenda Makalangata. Tukaenda naye mpaka stage ya Kaongware. Nitukia hapo stage akaniambia unifanyie tu favor moja tu. Nikamuuliza favor gani? Kaniambia ndako tu ni buyer box yako kama nguo. Ya manguo. Kambia saa, tuende mpaka Kaongware. Najua penye wanauza masanduku. Kenda nikanunua sanduku 1700. Nikaambia, tazi nikakuwa nikichukua sanduku akanikataza, akaniambia pana usichukue sanduku.
Sijoni tutambie kiasi ndio utakujia sana kumwambia saa. Is okay. Kambia mtu wa sanduku nipe receipt. Mimi nikaenda receipt. Kufika hapo akaniuliza siulizie mtu penye guest house iko. Kuna buibui alikuwa hapo na nduthi nikamuuliza anaweza pata wapi guest house hapa Kaungwara. Anaambia ah guest house 2046. Nikamuuliza ziko sawa akaniambia eh ziko sawa. 46 tukaenda. Nyumba zilikuwa zimeretiwa na pesa. Ani nyumba yenye unataka ilikuwa na 300 500 700. Mimi nikachukua ile ya 700. 7 so. Yeah, 7 so. Ilikuwa na kila kitu, ilikuwa na wifi, ilikuwa na shower hapo. Eh, tukafika tu hapo ndani kwa guest house. Unajua tu venye hata yeye mwenyewe by the end alinitoanga nguo. Yeah, alinitoanga nguo. Nilikuwa nimevaa short, hizi short umeona zimekuja kuja hizi. Hizi black black. Mm-hmm. Yaani nilikuwa na short kama hiyo na t-shirt ya green. Hii t-shirt. Mm-hmm. Hii ndio nilikuwa hii iko na jina hapo kwa mgongo. Hii t-shirt ndio nilikuwa nayo. Set nilikuwa na t-shirt nyingine. Eh. Hapo hapo tu nilimgonganga double. Double, yani mara tatu yani thrice, si double. Three shots. Three shots bila hata kutoa nje. Yeah. Bila kutoa nje. Akaniambia ndaka kwenda haja ndogo washroom. Washroom akakaa. Akakaa sana nikaenda huko nikamuuliza, "Eh, mbona umekaa washroom?" Akaniambia, "Nimeshindwa kukojoa." Nikamuuliza, "Mbona?" Alinijibu tu, "Mimi hata mzangu hajaini fuck hivyo." Yeah. Mzangu hajaifika hapo. Kumwambia mbona? Naambia, "You're the same standard man you wa kwanza alitumianga. You are the best man." Hey guys, welcome back again, and this is Bob Shakwila Show, bringing you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndipo leo niko hapa and I'm here with my amazing guest ambaye yuko na kisa ambacho na imani ya kuomba kitakuwa impactful sana kwa maisha ya vijana na kila mtu. Any youth who will be watching this show today utafaidika sana, hata wazee, hata wamama, kina baba zetu. Asanteni sana ku tune in kwa Bob Shakwila Show. Without further ado, I'd like to introduce my guest to you people. Karibu sana kwenye show. Asante. Kwa majina pengine ni nani? David Wichenje Musumba. Musumba, Wichenje. Yeah. Eh? Yeah. Amwai, amwavo. Ah. Wanyama. Kameza. Yeah, nasema hizo majina ni za huko. Yeah. Karibu sana kwenye show. Asante. Najua ni ufike hii step ya kuja hapa kujiongea kwa ulimwengu, because there are many people watching you. Yeah. Sio maamuzi rahisi kufikia, si ndio? Yeah. Inamaanisha pengine ushapona ama katika njia ya kupo. And you are the true hero of your own story. Yeah. Wewe tu na story yako, wewe ni jemedari. Wengi sana wamepitia kisa kama chako, wamejinyonga. Mm-hmm. Na tena kwa nini wewe ni jemedari? Kwa sababu unaenda kuokoa watu wewe. Mm-hmm. Wenye pengine wangepitia shida kama za. And that is why I tell you people, every time you come and join my show, you are a wise man, because wise people learn from other people's mistakes. Mtu leo atenda kusikia story yako na atajifunza mengi. Karibu sana, jemedari wa siku ya leo. Asante. Yeah. So, nimesoma Mwilisa Primary. Yeah, Mwilisa Primary. Nikaenda Bushangala Secondary. Yeah, ningependa tu kuangalia. Nikaenda Bushangala Secondary. Kwenda Bushangala nilisoma mpaka form 4. Mm-hmm. But in form 2, kwanzia form 2 nilikuwa na my friend alikuwa nitoka Tana. Alitoka SM za Mombasa. Mm-hmm. So Katana alintroduce kwa drugs. Mm-hmm. Yeah. For the first time alikuja na heroin. Shule. Yeah, shule. Hii mwili sana ni secondary. Ni bani boarding. Mwili sasa ilikuwa primary. Boarding. Primary Mwilisa. Lakini ninakwambia Bushangala ndo nilisoma high school. Bushangala, inaitwa Bushangala High School. Secondary. Inaitwa boarding. Yeah, ilikuwa boarding lakini ilikuwa mixed bado. Oh. Yeah. So alikuja na heroin. Akani introduce by the way. Sikuwa itumia kwa maisha yangu, lakini kulikuwa na jidunga. So ile ile kujidunga second time akuja na cocaine. Kokeni una lamba moja kwa mapua, sunaelewa ni unga. Mm-hmm. So akaniuliza swali that time, akaniuliza naweza pata wapi bangi. Nikamwambia mimi ni mgeni here, but nitaorganize itakuja. So in form 2, form 3, form 4 ilikuwa drugs, and in form 2, form 3, form 4 recording e. Hey. Yeah. E. Sioni kitu. Yeah, sioni kitu. E. By the recorder hata ikiwa live, kama mwalimu wangu ataniona
I think at a comment I'm going to e record angle going to e see kwa naona kitu. So mtieni yango mwisho ndo nilipatanga D minor. Yeah, D minor. So nikaenda nje, nikamaliza fuvu nikaenda nje. Nikakuja, nikakaa home kidogo, nikakuja nikakaa na babangu hapa tu mashimoni si mbali. Babangu alikuwa pastor some ministry church long time sana nilisahau. Sasa nikakaa naye lakini hakuwa anajua kama natumianga hizi ma drugs. So after that rafiki yangu mmoja tu anaitwa Brayo. Alikuwa na kasi mza na manga. Sasa ilikuwa inafika Friday ananiita. For the first time Friday moja aliniita kaongwaru kwa chini katina. Katina sasa ilikuwa tu ulevi kukunywa tu changaa tukunywi pombe ya ia bikali. Ilikuwa tu changaa ili natoka nyumbani. So hiyo usiku tuki huko mama mmoja akakuja na mayai. Hii alikuwa huko na mayai. Saa ilikuwa Brayo amtumie pesa lakini Jubrani mlewi sana kutuma pesa. So mimi ndio nilituma pesa na simu yangu. So tukakuja nikamtumia pesa ya akaenda si tukakuja. Nilifika kwa nyumba saa 6 usiku. Eh nikampigia ngasimu mimi mwenyewe tu hiyo mama. Kamuuliza mambo poa. Naweza kukuongelesha akaniambia unaweza ongea. Yes wale aliniuliza yeye mwenyewe before me niendelee na my story yeye mwenyewe. Aniuliza uko na bibi nikamwambia ai hapana mimi ni kijana mdogo sasa ndatoa bibi. Na mimi nikamuuliza uko na mzee akaniambia ah sasa ndakuja na mzee na nimekupigia simu saa 6 usiku. So uni mama almost niseme ilikuwa 40 years kuendelea na alikuwa mama si kama ilikuwa miaka ngapi ai at that time ilikuwa 22 22 years for now sababu sasa hivi niko na 25 years yeah 22 years. So wakati alinipigia simu akaniambia unaweza fika huko by 6 kama ngora sasa uko juu. Anambia 6 sharp ananiambia eh 6 sharp. Mimi nikaenda asubuhi nikaroko ni babangu alikuwa anafanya industry ya. So alitoka alikuwa anatoka kwa nyumba 5:30 akitoka 5:30 mimi nabaki peke yangu sababu sikuwa naenda kazi. So 5:45 mimi nikatoka mimi ndio huyo mbio Ngong Road gari ambao mpaka Kaongwari. Kaongwari nikafika nikampigia simu nikamwambia niko kwa gate akafungua mlango. Yeah, alinifungulia mlango. Alikuwa palikuwa panakaja slum mama. Haikuwa, ilikuwa slum but yeah hizo nyumba zilikuwa zimeundwa design ya ni kama tu ilikuwa kama one bedroom. Yeah, hizo nyumba zao zilikuwa fit si kama hizi. Alikuwa na watoto watatu. First time onaga alikuwa mkubwa. Hey, yeah. Jesh. Alikuwa mkubwa sana na alikuwa dem mkubwa. Nikaingia kwa nyumba, nikakaa, nikamuuliza, akaniuliza uko na pesa ngapi? Au niambia niko na only 300. 300 peke yake si utumanisha kitu kule mimi nikampea akatumanisha nyama na unga ya chapo. So baada ya watoto kuleta yakaambia watoto nyie endeni mcheze. Weather ilikuwa kama ya leo tu asubuhi mwili kunanyesha baridi. So watoto kwenda kucheza ni mimi nikabaki na yeye tu hapo kwa nyumba. Wawili tu hiyo. Watu wameenda kuchezea kwa mvua. Sasa ni kama aliwatuma kwa dada yake. Sasa hapo si kuelewa lakini aliwaambia tu endeni mcheze. Ya yeah, jua alikuwa na msichana mkubwa na msichana mkubwa ndiye alikuwa na deal na wengine wadogo. Oh. Yeah yeah. So nikakaa naye. Kitu unajua before tuendelee hapo kwa nyumba. Akaniambia sasa akanitoa nguo. Ah. Yeah, akaniambia unajua mimi situmiange hata trust. Mimi naendanga bure. Nikamuuliza sasa aje sasa na hata ndio tumejuana tu saa hii. Kanaambia ni hivyo tu ukiona ni ngumu nikilala na wewe utaenda kununua hizi unajua pills. Hizi dawa unamezanga kama umelala na mtu akona ukimi. Lakini ukimeza zinakugonganga na kondanga design nyingine nje ujai wa. Juu ni kama tu dawa ya umemeza na hauko infected. So nikalala nika spend na hiyo siku yote maka jioni. Wewe tu ukifanya mambo. Yeah, jioni. Eh. The last word aliniambia. I remember well niambia hata sijai fakiwa iwache nitumie fak. Sijai fak, yani sijai shughulikiwa hivyo. Yeah, kufakiwa hivyo. Eh. Kaniambia the best man. So mimi nikajua I'm the best man because me natumia madawa za kulevi.
Yeah, na kama ni bangi navuta, kama ni hii licking kuberi naweka kwa mdomo, pombe nakunywa. Hii veve hii, achana na jaba hii ya matawi ndogo. Hii veve hii ya vijiti. Unajua kukula unakuwa damu inakimbianga design nyingine kwa mwili. Damu inakimbianga. Na hatu ukianza kuongea wezi maliza kuongea. Jile mishipa zishajikaza dami ni kurana tu mbio mbio. Mm-hmm. So mtunde ilikuwa tu ule ule. Sometimes nashinda huko. Ananipigia hata simu mchana kuja tushinde huko. Kulala naye sasa ni. Juu nilikuwa nishalala naye bure. Sasa nikasema tena ataenda kumforce kutumia CD. Siwezi mforce kutumia CD. Sasa nilikuwa nalala tu naye bure hivyo hivyo. Huyu mama kwani mlijuana online ama mlijuana? Si online. Si kumbuka hapo mwanzo nilikueleza alikuwa anauza mayai penye tulikuwa tunakunywa changaa. Oh. Yeah. Sasa nikatumia simu yangu kumtumia pesa ya mayai 60 bob. Mm. Sasa hapo ndio story ilianzia. Akakuita mechi. Akaniita mechi. Alikuwa mama si mama mzito, bigi. Sasa hata akini hold hivi nilikuwa nakami kama ni kijana yake. Unapotelea hapo ndani. Eh, nilikuwa nakaa kama mimi ni kijana yake. Lakini rungu inagonga. Eh, rungu inambaga ananiambia the best man. Na unafurahi tu. Drugs. Yeah, drugs by the way. Si uongo, drugs. Zinaweza kuweka mahali pengine penye wezi jua. So tukaendelea ngene hiyo kupush hiyo. Sometimes nilikuwa siku moja akakuja akaniambia naweza kuja kuona penye unaishi. Waambie mimi naishi na baba na babangu. Mm. Yeah, nakaa na babangu. Lakini sasa nikoomba rafiki yangu nyumba, rafiki yangu alikuwa anafanya kazi ya usiku. Mm. Yeah. Before that alikuja mchana. Mm-hmm. Nikashinda naye kwa nyumba ya besti yangu. Mm-hmm. Sasa kuenda kwake huko Kaongware bado alirudi. Mm-hmm. Bado alirudi usiku. Na huyo rafiki yangu kaenda kaambia rafiki yangu alikuwa anafanya kazi hapo chini. Mm-hmm. Kaambia rafiki yangu, "Eh, tena huyo madam amerudi, nisaidie tu kifungu." Amerudi tena. Ya, amerudi tena. Saidie tu kifungu. Mm-hmm. Alafu utaonana asubuhi. Mm-hmm. So usiku, kasiketu mzaa muongea. Babaku. Akauliza jirani. Kijana ako wapi? Ani aliongea ni ile roho ya huzuni mpaka mimi. Wewe ulikuwa kwa kifuko jirani? Sasa jirani ni rafiki yangu pia anaitwa Wiki. Lakini usiku muomba nyumba juu babangu mlango na mlango ni ya babangu. Mm-hmm. So nikasikia muongea na ile pain. Kijana kwa wapi mpaka mimi nikafeel by the way. Mm-hmm. Kijana kwa wapi? Wiki akamwambia sijajua penye kijana ako. Lakini mzali reply tu kama ako sawa, haina shida. Na huyu mama tukalala tu naye hapo tutaenda kwa yeye. Tena kwa keja umeomba. Kwa keja ni muomba, keja si yangu. Mpaka tena tukanua nyama tukapiki hapo tukatumia hata vitu za huyu besti yangu bado. Mm. Mm. So akaenda, wakati alienda sasa nikaanza kumlengelenga. Sasa kumlengelenga akaniambia kuja penye naishi, nikamwambia sawa, ndakamu. Kukamu hivyo akani host 2 days, siku mbili kunieka tu kwa nyumba. Mm. Siku mbili. Kwa siku mbili kumwambia siwache nitakuwa na umesema nikae nawe siku mbili, siwache tu nitakuwa nakuja kwenda na kuja pana. Akaniambia pana hautaenda, tutakaa tu na wewe. Saa siku ya kwanza akaenda akanifungia kwa nyumba. Mm. Ulikuwa kama Ben 10. Yeah, akanifungia kwa nyumba. Mm. Mlango ilikuwa ya loka. Mm-hmm. Yeah. Haikuwa ilikuwa nyumba pama, lakini mlango ni ile ya kuvuruta. Lock. Ile ya lock. Sasa kuni host hivi sasa haja ndogo na kubwa ni hapa kwa ndoo. Mm. Yeah. Na haikuwa self contained. Haikuwa self contained. Yenyewe ilikuwa nyumba nzuri lakini haikuwa self contained. Jicho ilikuwa nje. Ameenda kuuza mayai. Ametoka asubuhi saa 1 lakini amelifungia kwa nyumba. TV iko hapo, food fridge iko hapo, home theater iko hapo. Mattress nayo alikuwa nayo bigi, around 10 inches. Hmm. Yeah, kitanda bigi. Sasa nakaa tu yani, yes nilikuwa na stress but navumilia tu. So siku ya pili akaenda kuoga. Akaniacha kwa nyumba. Kwenda kwa huko niacha kwa nyumba. Kitu kasema, hebu funga hii mattress. Nikafungua mattress. Kufungua mattress nikapatanga chupa 3 za hizi dawa za ARVs. Chupa 3. Na unajuanga dawa ya ukimi na kanga design nyingine, wezi meza hata bila maji. Mm-hmm. Design hii. Hizo mbili zilikuwa na hizo kubwa.
na kadogo alikuwa na tudogo to blue nakuanga na tule to blue kidogo tu hivyo nishapigwa na shock hivyo kitu kasema ebu angalia hapa chini ya kitanda nikapata ngo visu mbili na damu two knives visu mbili na damu akakuja akapata nimekaa akaniuliza mbona umechange hivyo nikamwambia ai mimi nimesija change but mpaka niende niona mzee kwa nyumba akaniambia hapana umechange sija kuacha ukio hivi nimekuacha ukichekecheka mbona umebadilika nikamwambia hapana niko tu sawa akaniambia unajua hata kama unataka kwenda utaenda rahisi hivyo then hiyo siku hiyo mchana hata kwenda kuuza mayai akanigwamilia tukashinda naye hapo kwa nyumba hadi jioni. Unakuwa kama toy. Tukashinda kwa nyumba hadi jioni. Kamwambia utaniachia tu niende jumza hata anaweza uliza niko wapi aende kulalamika. Kaniambia sawa utaenda jioni. Ukanae nilitoka huko nimechoka. Nimechoka design nyingine. Juu hizo siku mbili zenye amenifunga. Amenifungia kwa nyumba sijatumia dawa yote mimi. Nitumia nilikuwa nimezoea kuvuta tu bangi na chui hero ina cocaine hizo nitiliacha shule Nairobi hizi zipata kwa rahisi nilikuwa nimezoea tu kuvuta bangi ni ile dawa hapa na kuna hii kuber hii ni ya kuweka hapo hiyo inashi within 5 seconds usha leo sasa nilikuwa nimezoea kuweka hapo kuvuta bangi na kukula hii jaba hii Ive sasa. Hii nakimiza nga damu. Sasa sina nguvu. Niko tu kichwa inaniuma. Nikaenda tu kwa nyumba nikatulia. So akaanza kunipigia simu. Kwani siku hizi utaki kuja kunitembelea sana nishaanza kumle. Nishaanza kumlenga. Siku hizi utaki kuja kunitembelea. Kwambie ah hapana. Siwezi make niko busy kiasi. Inaambia uko busy aje uko kazi? Niko kazi. Msichana yake alikuwa anaitwa alikuwa ananiita ngo. Ngo, kwani siku hizi ukuji? Mwambie hapana. Sikuji nikamuuliza na mama yako ako wapi. Bwana mama ako amepata kazi ya club. Mimi mwenyewe nikampigia simu nikamuuliza umepata job? Mwambie pia mimi nimepata job lakini hautanipata kwa urahisi. Hapo sasa story yangu sasa ikaandanga. Kuishe. Lakini siku moja nikarudi huko. Sasa jirani yake akaniambia anga. Wewe, hii nyumba unaingia anga. Ushaeju mwanamkukone aliwanga mzee wake. Kamwambia, "Ai. Sijaijua." Na akaniambia ile siku tu utakaa hapa. Utaona tu wakileta mili hapo ndani wakificha tu chini ya kitanda. Aliniambia anga hivyo life. Kumwambia unasema ni akaniambia ile siku tu utakaa hapo tuondoe kileta mili ya kufinya chini ya kitanda. Kumbe alikuwa na connection na watu wanaouanga watu. Yes yeye ndiye alikuwa kama anaweka evidence. Ndio hao watu wakuje mili zao waende watupe juu huko Nairobi River ama wapi. Waende watupe huko na walikuwa na kujanga usiku. Na hizo mili pia walikuwa naleta ngo usiku ndio kuje usiku nyingine. Kumwambia tu ni sawa. Mimi wakati tuliachananga naye nikakuja bado kwa kibira tu nikapatanga tena mama mwingine tena sasa yule alikuwa mkubwa hata kuliko mwenye nimekuwa naye na alikuwa bibi ya mtu alikuwa wife ya mtu by the way alikuwa anaitwa Maxi tena mama nilimkutanga hapo line 7 akinunua maembe kwa hizo maembe zinajua zikitoka ngo kambani venye zinakuanga tamu so kutoka na ananijua sasa tulijiona mara kwanza alikuwa tulikuwa tunajiona tu kiurafiki Sasa nikamwambia ngasi nipe namba mimi akaniambia nibaiye maembe nikamwambia wewe nipe namba da kutumia pesa kununua maembe nilikuwa nazima Samsung 13 akanipe namba usiku ikafika tu nikamtext hi tu ukoaje uko fine akaniambia kwa ako fine nikamwambia kuna venye umenipendeza sasa wewe ndio ulimwambia na ni mimi msia nilikuwa na deal na wasichana kama mwanadi Yeah, mama wana. Wazito. Sina wazito. Si atika ku TV hivi. Nda hold hivi hapana. Mtu bazenga, ungedhani mtu anaenda gym. Ni hiyo vevu. Hiyo vevu. So akaniambia, aka reply, "Ai, akaeka emoji alafu. Ngombe mbona unashangaa kanuzi uko na wife?" Kwambia, "Mimi sina mtu. Mimi niko single."
niko single. Akaniambia, hey, kama uko single bas to push on, but alinikubalia tukaniambia bas pia mimi nimekupenda. Anafanya Kenyatta Hospital kwa sekta ya kufanya watu upasuaji. Akaniambia to push on, but ujue mimi niko na mzee. Ngwambia mzee hata nijalisha mimi bora tu ni picha yenye mimi nata, picha yenye mimi nata. Kaniambia ni sawa, haina shida. So huyo mama tulikuwa tuna huyo sasa ndio nilikuwa naenda kumchukua kazi jioni. Tunakuja tu tukitembea na mwacha anaenda kwake. Asubuhi kuna siku alikuwa anafanya night shift za usiku. Ikifika masaa kama hii ananiambia natoka 5 arudi tena. Eh, nakuja naenda namchukua. Mhm. Tunapanda gari hapo nini? Hapo Makina. Mm-hmm. Tunaenda naye mpaka Kenyatta Hospital. Mm-hmm. Kenyatta Hospital namfikisha Kenyatta Hospital na panda lift. Nikipanda lift na panda naye. Mhm. Naenda mpaka juu 11th floor. 11th floor. Anaenda changing room yake, avaa zile nguo za kazi. Na ana change tu nikimwangalia. Eh. Saa kisha badilisha hivyo, ananihug, kaniambia wewe enda poa. So siku moja nikampigia simu nikamwambia, "Hey, nataka unipange." Nikamuuliza unaweza mimi, kaniambia kukupanga si shida. Nitakupanga tu. So after that akanikamuliza unakuangalia ni wofu juu mimi sikuwa naendanga kazi by the way, nilipanga tu. Mimi nilikuwa nakaa na mzae. So, akaniuliza utenda nikamuuliza unakuangalia ni wofu. Akaniambia siku ndakuwa wofu mimi mwenyewe ndakuwa nakwambia, yeye ndakwambia. Wofu alikuwa on Wednesday. Wednesday pia welda ilikuwa imekataa, baridi tu bado, mvua inanyesha kutoka asubuhi hadi jioni. Eh. Hey. Tukakutana naye hapo bypass iko hapa, sijui kama mlitokea huko. Hii bypass ya Kibra. Yeah, hii inaenda mpaka Langata. Tukaenda naye mpaka stage ya Kaongware. Nitukia hapo stage akaniambia unifanyie tu favor moja tu. Nikamuuliza favor gani? Kaniambia nataka tu nibaye box ya kuweka manguo. Ya manguo. Kaambia saa, tuende mpaka Kaongware. Najua penye wanauza masanduku. Tukaenda nikanunua sanduku 1700. Nikaambia tazi nikakuwa nikichukua sanduku akanikataza akaniambia pana usichukue sanduku. Sio tutambie kiasi ndio utakuja sanduku. Mwambie saa. Is okay. Nikamwambia mtu wa sanduku nipe receipt. Mimi nikaenda receipt. Kufika hapo akaniuliza siulizie mtu penye guest house iko. Kuna buibui alikuwa hapo na nduthi, nikamuuliza anaweza pata wapi guest house hapa Kaongware. Ananiambia ah, guest house 1046. Nikamuuliza ziko sawa, akaniambia eh, ziko sawa. 46 tukaenda. Nyumba zilikuwa zimeretiwa na pesa, yani nyumba yenye unataka kulikuwa na 300 500 700. Mimi nikachukua ile ya 700. 7 so. Yeah, 7 so. Ilikuwa na kila kitu, ilikuwa na wifi, ilikuwa na shower hapo. Eh, tukafika tu hapo ndani kwa guest house. Si unajua tu venye hata yeye mwenyewe by the end alinitoa nguo. Eh. Yeah, alinitoa nguo. Nilikuwa nimevaa short. Hizi short umeona zimekuja hizi. Hizi black. Mm-hmm. Yaani nilikuwa na short kama hiyo na t-shirt ya green. Hii t-shirt. Mm-hmm. Hii ndio nilikuwa. Eh, hii. Iko na jina hapo kwa mgongo. Hii t-shirt ndio nilikuwa nayo. Sasa nilikuwa na t-shirt nyingine. Eh. Hapo hapo tu nilimgonganga double. Double, yani mara tatu, yani thrice, si double. Three shots. Eh, three shots bila hata kutoa nje. Eh. Yeah. Bila kutoa nje. Akaniambia ndaka kwenda haja ndogo washroom. Washroom akakaa. Akakaa sana, nikaenda huko nikamuuliza, "Eh, mbona umekaa washroom?" Kaniambia, "Nimeshindwa kukojoa." Nikamuuliza mbona? Alinijibu tu, "Mimi hata mzangu hajaini fuck hivyo." Eh. Yeah. Mzangu hajaifika hapo. Kumwambia mbona? Kaniambia, "Pia to the same standard menu wa kwanza alitumianga. You are the best man." Yeah. Nikamuliza saa akakuja. Bado tunaendelea tu. Nili spending naye kutoka ilikuwa saa 4. Tulitoka ngo kwa lodging saa 3 usiku. Yeah. Zevo imefanya kazi. Zevo imefanya kazi. Saa 3 usiku. Na ni wife ya mtu. Kamwambia tu utajua mwenye utaambia mzee wako kwa nyumba. Sasa tuko na push tu naye hivyo. Sasa date ya pili akaniita tena. Hiyo sasa si kuenda ngalochinga Kaongware, ilikuwa tu hapa Kibira tu hapo lines hapa line 7 tu kuna lodging iko hapo. Mhm. Tena hapo tukakaanga lodging
hadi saa 7 usiku. Eh. Ukimgonga? Nikimgonga na alikuwa ametokea kazi. Sieti alikuwa tikiti tulikuwa nimepanga asubuhi. Ile tu kutoka kazi ni mwaijack. Mwambia haya uwezi enda tu hivyo, usiwezi niache hivyo. Wewe kama kutoka hiyo 5 hadi saa 7 usiku tukiwa tu hapo kwa lodging. Kamwambia sasa wewe venye utafanya, wewe pia utaenda kujua venye utaambia mzee wako. Sasa huyu mama tena tulikuwa na push tu naye. Alikuwa mrembo by the way. Si hata alikuwa tu mama hivi hivi. Mrembo. Alikuwa mrembo. Si uongo, alikuwa mrembo by the way. Sasa huyo tena tukakuja tukakosana naye. Aje nini iliyafanya? Nilimlenga tu. Nikamlenganga tu nikaka. Mbona ulimlenga? Sasa sijui shida ilikuwa, lakini nilimwambianga tu, "Ai, ani mimi mwenyewe nilinyamazanga tu. Kwa simu hata sikuwa na mkolo ama kumfuatilia pana, nilinyamazanga tu. Lakini drugs nazo siachi drugs." Sasa tulikuwa nanunua bangi ingine inanuanga so mbili. Hiyo ukikula, yani unakatu. Ukikula usipoonge na mtu, unaukae tu peke yako hivi. Utanyamaza tu. Unakatu zombie. Zombie yenyewe unakatu zombie, hata mtu asipokushtua hivi. Unakuwa dunia nyingine yenye hujaiona. So bangi vevi zote nilikuwa natumia. Nikakuja nikakutana na mama mwingine tena. Mama sasa tena. Sieti tena wa kadimu mama. Alikuwa mkamba, yeye alikuwa anaitwa Susan Chalo. Huyo alikuwa anasoma international driving school ingine kwa hapa Ngumo. Sasa alikuwa anasoma hapo. Huyo nani limpata tu redundant. Na mimi by the way mimi nikutongazanga demu mtoto mdogo yani demu tu. Kuingia box ataingia lakini hatuta push hata wiki moja haitaisha. Tutakuwa tushakosana lakini nikukuta mama. Mama tunapush naye hata sijui sana. Mama tunapush naye. Ni gani ka spirit hiyo? Sijui hata sijui inakuanga wapi. Mama tuko na push naye sana. Sasa Susan Chalo naye alikuwa anaishi hapa chini. Ni hapa tu chini kasi alikuwa anaishi na sister yake akaamua kuhama kwenda Isili. Sasa Isili alikuwa ananitanga Isili, naenda ngo Isili usiku. Ni ilikuwa inafika tu matime ya jioni tu hivi. Nishavaa viatu zangu mimi najitoa naenda usiku. Mwenda kwa na Susan. Nalala huko. Pia Susan alikuwa ananiambia kitu statement. Sijai fakiwa hivyo. Sijai fakiwa hivyo. Mwambia is a part of life. Sasa before mie Isili ndio alikuwa ananiambia. Sasa wakati ile mie Isili nilikuwa naenda kulala huko. Sasa siku moja nikaenda kulala huko Isili. Usiku sasa. Susan ni wewe tulikuwa tunatumia nga CD yeye alikuwa amekataa. Ni mama lakini alikuwa amesema mambo ya nyama kwa nyama ya hataki. Lazima. Lazima condom. Sasa nilikuwa na zile trust za saa mbili. Naenda nazo huko. Sasa siku moja hiyo trust. Usiku tu kama tumelala tu. Ilikuja nikimfaka sasa ilikuja kapasuka. Unajua kiko ndani ainanga hewa. Ni kama umefunga hiyo mdomo. Sasa ikikuja kufanya kapasuka, hakujua imepasuka. Hakujua. Lakini kuendelea akaniambia usitoe, endelea tu. Lakini hakujua trust me. Imepasuka. Sasa niko zile madown na spam zishakuja. Unajua hakuna venye baby shashi, unajua hakuna venye utazirudisha ndani hivi. Hakuna venye utazirudisha ndani. Sasa nikamwagia. Kumwagia kitambo ya jukundu nimemwagia. Sijui sasa sometimes zinachomanga mwanamke. Akaniambia "Dave umenimwagia?" Kumwambia sorry. Akanifukuzanga kwa nyumba usiku. Saa 6 na niko Isli. Akaniambia toka kwa nyumba yangu na uende. Mimi nikatoka nikaenda. Nilitoka hiyo saa 9 usiku, hiyo saa 6. Nilitembea kutoka Isli mguu mpaka huko Kibera bila hata kuguzwa na kitu yote. Mpaka tu huko Kibera. Lakini alikuja akaniandikia message. Akaniambia, "Ujue nyinyi mnachezanga na wakamba sana." Nikamwambia, "Mbona unanitishia maisha?" Akaniambia, "Pana, mnachezanga na wakamba sana." Akaniambia, "Sasa do what you want to do." After that kukosana naye pia, sasa ni maachana na stories za mama. Sasa ilikuwa imebaki tu ni drugs. Kukula kukunya hii pombe, sasa changa, bebe kidogo kidogo, nikaanza kuluzi pesa ya kununua hizi vitu. Sasa mzae naye
throat kanzi kampiganga. Eh, babangu mzazi. Akaanza kutukonjeka tu tukiwa hapa Nairobi. So nimeshaacha nao mama. Nimeanza tu niende nivute bangi, nikule kitu nakula, nzodu kwa nyumba, nitulie. Wakati throat kanzi limpiga akalemea lemewa, tukaendanga home. Kuendanga home mimi nikakaa home kiasi tu. Bei mpaka nilienda home kama boys walikuwa na shangaa. Kwani siku hizi ulikula nini? Ulimeza stilo au ulimeza sindano ama nini? Eh, nimeisha. Nimeisha nilikuwa by the way was the best footballer. Nilikuwa nacheza ball. Ile huko ball huko kijiji kwetu tu. Sikuwa nakozanga kwa hiyo timu. Lakini hata ile nguvu tu kupiga mpira ni ndiko sanga. Yeah. Ah, mimi nikamwambia madhe mimi narudi Nairobi sasa. Acha niaje mzae. Wewe utashughulika mimi narudi Nairobi. Kurudi Nairobi sasa siku rudi nirudi kwa mzae. Nirudi kwa best yangu sasa. Tukakangana huyo best, tukakangana huyo best. Ilikuwa mwezi wa 6 tarehe 26. Ilikuwa tu saa 9:45 hapo. Nikapiganga tu simu mwanamke tu kutoka huko nyumbani. Anambia Devi alikuwa ananipigia tu akilia. Dada ametuacha. Na nilikuwa na 8k kwa mfuko hiyo siku. Ilikuwa on Saturday. Niambia tu dada ametuacha. Hiyo 8,000 yote nilienda ngoto kukunywa hapo chini. Yeah, yote. Yetu nikakunywa tu pombe usiku yote na nilienda kwa club. Sikwenda ibezi ya changa. Nilienda club nikakunywa yote. Yote yote. Yeah, yote. Pesa yote nikakunywa. Sina banye naweza fanya. Sina fare. Fare tu sasa ilikuwa tu kuomba tu watu sasa. Ndio nenda mazisha mzae home. Hapo sasa hapo no life ilikuwa inakuja mysterious. Nikaona sasa mimi dunia sasa imeanza. Imeanza tu kuniacha sasa. Yeah. But the home nilifika poa. Nikapatiwa kwa pesa kiasi, nikanunulia mzae ile suti ya kuvalishwa. Kavalishwa suti. Tukazika mzae. Hapo sasa ndio nilijua pia familia hakuna venye unaweza tegemea mtu wa familia akusaidie. Hapana. Mimi nikamwambia mama mimi sasa penye imefikia sasa imebaki wewe peke yako. Na mimi na ndugu yangu tulizaliwa tu vijana wawili peke yao. Yeah. Mimi narudi bado Nairobi tu. Naambia narudi Nairobi lakini usifanye vitu zenye ulikuwa unafanya. Mwambie yes, narudi Nairobi. Naenda kupambana na life. Kuja Nairobi nikapigia mesh tangu simu nikamwambia nakuja lakini sina penye naweza enda. Mimi nakuja tu kwako direct, uache kifungu. Mwenye sweta anafanya kani huko? Kani. Eh, ndio bado tunakaa na SI. So akakuja nikamwambia nitakuja. Saa moja nilikuwa kwake. Nikatulia. Ndio bado sijaja madao. Eh, sasa jamani DJ alikuwa anakuja usiku anapata misokota hapo. Ile veve ni imekuliwa hapo maji kwa hapo ile dawa ile kubera kuweka hapo imejaa tu hapo. Mko nauliza Devi kwani hizi vitu zote kwa akili moja? Mwambia kwani kuna shida? Niambia hapana, hizi vitu ni mingi bwana. Bangi, kubera, hii veve na bado haujalala ati usiku yote. Uko tu hivyo. Eh, niko tu hivyo, macho ndio inafunguka. Tunajua ukikula veva kuna macho tu ndio uwezi lala, macho tu macho tu ndio inafunguka. Alafu unapiganga stories zingine zenye azifai. Unajenganga nyumba hata unafanya quotation ya nyumba na una kitu hata yote. Ukitemea kitu ndio unajua ai. Nasema nini? Kwani uko na 80? Sasa hapo tu nikaanza kumdhuruf kidogo. Lakini bado niko tu kwa kitu kaniambia ndo tembea kwa town. Huko town. Kaenda town. Nienda tu mguu asubuhi nikaenda town mimi ndio huyo. Kufika town mwanamke akanishika hapa. Kaniambia suka. Mimi nikaingia. So sikujua ni malaya. Hapo River Road. Tukaingia huko juu kwa mimi niko tu 150 peke yake. Mimi hata sina pesa nyingine. Niko tu 150 kama utakubali ni fair. Alikuwa ananiambia tu 300 shoto moja. Mwambie ai hapana. Wewe chukua tu 150 hii ndio pesa niko naye peke yake. Sina pesa nyingine. Yes, alikubali. Tukamalizana. Mwanzo nikakaa hapo River Road kiasi, nikarudi kurudi nilikuwa narudi nikarudi na barabara ya Valley Road. Bado nikafika hapo Serena, kitu kasema usiende street. Panda hivi kiasi. Panda. Eh, hey, kupanda hivyo niko na gate kubwa black Freemason 66. Wapi hapo? Hapa tu Serena. Iko bado? Eh, yeah, bado iko usuku. Bado iko Freemason? Eh, hey, ukiacha barabara inaenda Parklands, unapanda hivi kiasi.
Yeah. Freemason, Tembo, 666, Snoop Dogg. So kuingia ndani kuna kidi kadogo hivi kuingia ndani. Pia kuna gate nyingine. Sasa sikujua pia hiyo gate tena inafaa ifunguliwe tena ndio uingie ndani. Hey, so guys, I told you we are here na leo tuko place ingine inaitwa Sofia. Last time tulikuwa Matu. You saw Matu, kuna vitu mingi sana pale, kuna ukulima, mambo mengi sana. But today tuko Sofia pia. Sofia hapa wale watu wa maploti. Kuuliza Bob, hizi shamba za Olive Trust, mtu anaweza jenga tu ploti? Mmeona kwa zile videos zetu kuna paka apartments nearby. Sasa mnaona tuko hapa na shamba iko very productive. Mtu amelima maragwe already. Karibu sana Joshua. Yes, yes. Nataka you take us through now Olive Trust, all about Sofia. What about it? Karibuni sana. Yeah, so this is Sofia. Yes. Tumona tuwafikia leo Sofia. Mm-hmm. I think tulisha waonesha Matu. Matu kuna wameanza kuchukua, shachukua. Mm-hmm. Matu right now we are 70. The last time ilikuwa 50%. Eh? Yes. Now we are about 80% gone. Watu 80% wako, watu wako wanachukua. Wow, watu wako wanachukua. Wow. So kwa wale walifurahishwa na Matu by the way, zimebaki chache. Mm-hmm. So if you still want, if you really wanted to take Matu, now is the time. Usizubai because the next time maybe tunapatana hapa tena will be in another place, in another project with different prices. Yes. So Matu, kama ulikuwa umeamua unataka Matu, just chukua Matu mapema ndio best. Leo tuko Sofia. Leo tuko Sofia. Hey. Sofia tuliwaambia mashamba zinatoka na plot 50 by 100 zinatoka 349, eh? Mm-hmm. That is cash na installments ni 389. Uh-huh. So tunawapea time ya 6 months, so within 6 months you have now the time to kujipanga na the remaining balance depositing 100k peke yake. Mm-hmm. So again tunawaambia this is us, tumekuja site visit na Bob. Mm-hmm. Huyu ni mtu wenyu, tumekuja site visit na mtu wenyu. But again, if you still want to come, site visits za Sofia zinakuwa daily na ni free. Mm-hmm. Free of charge. They are free of charge. Tulipishe mtu atu because amekuja site visit. Mm-hmm. So you can always come, send your love. Kama uko diaspora, send mtu akuje, aku represent. Yeah. Then you come, uone, title deed pia ziko tayari. Yeah. So you come, unaonajionea shamba, you pick shamba. Wow. And then, you get within 30 days. Tuliwaambia we do it within 30 days. Mm-hmm. Within 30 days after your final payment, kama in your installment, kama ni cash, when you do make your last deposit, ni hivo, tuwezabia 30 days. Then you get your title deed. As you can see hapa, mm-hmm. we've already added, tumeshafanya some value addition. Yeah. Hapa already kuna mahindi na kuna mbosho. So ukikuja juu na kuja kununua already shamba iko na value addition. Ishalimiliwa. So unajua tunaweza sema it is an arable land ama tuseme it's a fertile land. Mm-hmm. And then unashindwa kweli huku ni Ukambani, you get. Mm-hmm. And someone mtu anaweza kuwa na reservation because ni Machakos County, but tumeshawapandia. So you can come and check already kuna there are those pictures zenye tunaonesha hapo. Mm-hmm. So you can just come and see tumeshapanda. It's an arable land, it's a very fertile land. Yeah. Pia kuna place hapa majirani wamepanda tomatoes. Mm-hmm. To share the picture also and the videos wamepanda tomatoes and they are doing large scale. Wow. So huku pia wakulima wako, and as you can see bado kuna majirani, kuna manyumba hapo, kuna watu wamejenga, kuna matajiri pia wamekaribia huku. Mm-hmm. Wanajenga hizo nyumba pale. We have apartments ziko pale hata si mbali, you can see them from here. Yeah. So apartments, it is Ndalani. So where Sofia is projected to ni, it is 4 minutes from the main, from Garissa Road. Eh? Mm-hmm. It's 4 minutes from Garissa Road. From the tarmac yenyewe from Garissa Road, inafika town inaitwa Ndalani. Ndalani. Ndalani, you can see it from here, ndo ile pale. Ah. So that's Ndalani. So okay, from the tarmac ya Ndalani to here, it's a walking distance. Mm-hmm. Ni about 700, 800 meters. Mm-hmm. Simbali. So it's a walking distance, it's accessible. Mm-hmm. Na kuna maji, na kuna stima huku. So you don't have to atikukua na any form of reservation. Wow. Yeah, so that is it. Hii ndio Sofia, karibuni sana. Karibuni sana. My good people, mnaona ndiyo hii sasa Sofia. You are asking me like, nikitaka shamba, ukitaka shamba process ni gani? Mm. Process ndiyo hii hapa. Ndiyo hii sasa. Ndiyo hii hapa. Unakuja, unakuja site visit. Mm-hmm. Unaona, unajionea shamba. Mm-hmm. Unakuja kwa office, tunakuonesha title deeds. Mm-hmm. Then you make your deposit, kama in your installment. Kama unalipa cash, you make your cash. Mm-hmm. And then within 30 days, tunakutolea title deed yako. Yeah. So it's as simple as that. Yeah, and after every payment, we always give you documents to show as a proof that you've done a transaction with us. You get, so kuna receipts, kuna agreement letter, and there's an offer letter. Wow. So hakuna kubahatisha. So you usikuwe na any reservation. For us as Olive Trust, if we know there's one thing hatufanyangi, ni kubahatisha na title deed. Hatubahatishi na title deed, hatubahatishi na title deed at all. Because tunajua hapo ndiyo maneno inakuanga kizungumkuti kwa watu wengi. So hatubahatishi na title deed ziko, mtu wakuje
achukue plot yake ni 50 by 100. It's a very big piece of land. Yeah, wameona. 50 by 100, it's a very big piece of land. Mm-hmm. Then you can do uku Sofia. It's a very nice place. You can either do your own farming. You can either wake up at rentals zako, because we are just 5 minutes from Sofia town to Matu town. Yeah. Ni 5 minutes away. Yeah. So your population kubwa ya Matu, they want people to come and watu wanataka place ya kuishi. Mm-hmm. So Sofia is also a place that watu wa Matu wanakuja kuishi. Amazing, yeah, amazing. Yeah. So my good people, mmesikia, hapa ndiyo Sofia. Mnaona nimefika kwa ground mwenyewe, farming nimeona, kila kitu, apartments, everything. And I told you guys, kama huna mtu, maybe you're in diaspora, you don't have anyone you're trusting, mm-hmm. like the stories which usually come on this bench, then send me via my number. Raisi pia wapigie simu, utaweza kupata kwa ofisi yao Jomoko pale, Thika Road. Office number? Office number 512-512. Yeah, 512, fifth mm-hmm. floor. Mm-hmm. Thank you so much. Hey. Soja alinipiganga teke. Soja wa G4S. Soja? Wa G4S alinipiganga teke. Hmm. Yeah. Kunipiga teke hivo. Nikatoka inje. By the way alinitoa inje. Na kunisukuma. Nikatembea tu kidogo kama 100 meters. Nika jukulikuwa msimu wa jua. Nikaamua tu kulala. Sasa kulala ile ile kutoka hiyo saa 4 hadi 5 ya jioni. Sijakula kitu. Kitu nimekula tu hiyo siku ni yule malaya tu nilikula dawi. Eh. Hiyo ndio kitu ile kwa kwangu. Nikatembea tu polepole nikarudi. Tu sasa tukoona kato kwa huyu jamaa. Mandao bado siaji. Mandao bado siaji. Nakutana na hawa. Ndio nikukutana na huyu pastor sasa mwenye matuleta hapa sasa. Pastor John. Winnie. Winnie. Ni alikuwa na mimba hope ulimuona. Alikuwa amesimama hapa. Nani ukutana ngeniambi, hey, wewe kijana handsome hivi unatumia anga hizi vitu. Hebu kuja. Nikaenda nilikuwa na nywele kubwa. Mimi nikaenda mpaka kwake. Mm. Kanipea maji na sabuni. Mwambie hata ukinipea maji nioge sasa ndoga aje sasa. Hata ngozi yenyewe sibadilishangi sasa. Niko tivo ndoga aje. Kaniambia oga bwana ukuje. Yenyewe nikooga. Kanipea chakula. Unajua sasa ukiwa mtu akutumia madao mingi. Hata apetate chakula less ukume tumie hizo madawa ndio ukule, lakini kama uje kama utakokula na uje tumie hizo madawa uweze hata uweze kula chakula mobi. Aha. Yeah. Akanipa hiyo siku chai na mkate. Ilikuwa toast mbili. Nikakunywa, lakini chai ni moto, siwezi kunywa kwa moto hivyo. Aha. Eh, juu nikikunywa kwa moto hivyo bado na sisimua bado. Na zina do. Naziamusha tu na zina do. Na zikiamuka hivyo lazima uende tena uchukue unless bangi ingine ama ama kubere ingine ama hiyo veve ingine ndio at least balance. Wae, balance cool down. Sasa hivyo tu msimu tu hivyo kuendelea tu hivyo na eh. Bado madawa nazikula tu. Siachi. Nazikula tu. Siachi. Hey, siku moja bwana. Nikangukanga tu buk. Hiyo ndio jinsi zinakuangushanga sometimes. Eh, kama una kwanza ya kuweka hapa kama nikupe mtu kama wewe na hujaitumia. Utaanguka tu hapo within 5 seconds. Utakuwa umepita na hii kamera umeanguka hapo chini. Hiyo ya kutema mate kuweka hapo. So nikaanza tu kutulia mabest kwa kama best. Tendo best mimi na kanae pia. Akaanza tu utiaji. Utiaji. Nikienda kutafuta kama labda kibarua. So najua labda si lazima nipate. Nitakosa. Nikirudi ndarudi kitu kama saa 4 saa 5 apata akona demu kwa nyumba. So siwezi ingia kwa nyumba, lazima nimpe heshima yake. So nakaa nje. Nikikaa nje hivyo nakaa mpaka mwenye yule demu atatoka kwa nini? Kwa nyumba. Ama sometimes nilikuwa naenda huko 42. Kwa bezi zingine hiyo hata mwenye anakuzianga bangi hata ujui. Na hapo ujuangi nani? Jile iko na kashimo ya kuingiza mkono hivi kumwe. Wewe unaweka tu do kama ni 10 mbao anajoti ni mbao. Kama ni 50 anajoti ni umuonangi mwenye anakuzianga bangi umuonangi. Sasa ndio ni nyumba. Yeah, ni nyumba imejengwa tu vizuri. Na watu wamejaa huko juu. Watu wako wengi huko sana. Mm-hmm. Wale wakuvuta bangi. Sasa ukiasha hapa inaendaga tu chain. Sasa unavuta ukitoka huko unakulanga chakula ingine. Food. Hii mkata ya one that hii. Si nilikuwa na mada peke yangu. Hii on that hii kubwa.
na kula peke yangu. Sasa hapo ndio stories za jaba ziko. Mtu anasema niko na troli yangu ya mayai na niko na smoke hapo ndani na niko na jiko. Mimi maisha hii mambo ya kuamka asubuhi sitaki. Yeah. Lakini akisha time hiyo kitu mwambie uliko unasema yeye atasema mimi siko anaongea. Eh. Yeah. Hey. Sasa ndio nasikianga stories za jaba zingine stories zingine. Yeah. Mtu anajenga tu nyumba peke yake tu. Eh. Paka na assign mafundi foreman kila mtu. Paka anasema hizi pesa zitakuwa za fundi, hizi zitakuwa za foreman. Lakini akisha itema basi. Muulize. Umuulize ulikuwa. Ndio veve, hapo ni veve. Sasa hiyo ndio veve. Zote zinakuanga tu hiyo steam moja. Mm. Lakini ile juu veve iko na bei kali. Juu kilo moja inanuanga 400. Mm. Yeah. 400 kilo moja. Hii nyingine inakuanga kutoka chuani hapo kachuani. Hii ya matawi. Sasa ukimuulize story anakuambia pano. Tena the same same hiyo jamaa tu nikitoka asubuhi ama for example ni Sunday kama kesho. Mm-hmm. Yeye sasa si mimi nalala, nisema acha nilale kidogo. At least leo ni Sunday nitulie tulie kiasi. Eh. Hey. Eh. Hey. Udema anakuja asubuhi saa moja ama hata 6. Unasikia Tito fungua mlango, nafungua, anafungua. Akifungua hivyo sasa inabidi tu mimi nitoke nje. Nitoke nje. Eh. Hey. Ai, siku moja marafiki zangu akanichukua, akanipeleka kazi kwa Wilson. Wilson nikafanya wiki moja. Hiyo pesa nilipata ngi wiki ngiri tatu ilishanga Sunday yote. Eh, hey, ilishanga Sunday unajua ukishaenda pale au maboys wako. Na as long as tu shaka hii moja kwa mdomo. Unaisha kushika. Unaambia ngatu, unatuma ngatu jamaa enda leta, enda leta. Kama ni pombe ni hivyo. Unaelewa? So wiki ya pili nikafanya Monday peke yake. Tuesday si kuingia. Mm-hmm. So kurudi Wednesday hao jamaa kanifukuzanga. Kunifukuzanga sasa mimi na ile hasira. Kaambia oh mnanifukuza. Daka nionyeshe. Tuko tunajenga nyumba huko Wilson kwa kambi ya polisi. Kuna ka police station kako ndani kadogo lakini wa polisi ndio wanaishi hapo. Ai, nikachukua simu zao. Yule alikuwa na Samsung. Hiyo Samsung ndio naikumbuka vizuri. Lakini yake yenye alikuwa ameka kama siku anajua ni simu gani. Ningekuja ngani kauzanga hapa kwa reli 2000. Eh, simu mbili na simu moja ilikuwa na watu 18,000 nyingine 15. Eh, hawa jamaa kunja kaniambia wewe umechukua simu wewe. Kwaambia mimi hasa walikuwa natumu mwenye alikuwa alinichukua twende kazi. Yeah. Kwaambia mimi sijachukua simu. Sijachukua simu yote mimi. Ai, rafiki yangu mmoja kaniambia, "Mwenye ulikuwa unafanya nini? Devi, ukae rada." Hawa watu hawana plan. Eh, hawana plan nzuri. Kumbe acha report kwa polisi hapa line 7. Haka yeah. Polisi. Kuna polisi mwingine mzita hapo. Eh, kutoka kwa best yangu kujini kukuja kwa nyumba. Eh, kwa nyumba huyo best yangu. Na ni usiku nilitoka saa 4. Ile dirisha nimezoea kufungua. Nikiangalia nje rada. Ilikuwa anga juu. Sasa nilikuwa napanda kwa stool. Sasa nikifungua ka dirisha naangalia tu nje wenye kumetulia. Eh, sasa nikasikia mlango don. David. Fungo mlango nikupige sasa na kupiga sasa mguu. Harakisha na kupiga sasa mguu. Ai, nikasema nifungue mlango ama nisifungue. Ai. Anasema harakisha bwana nagonga mlango na nguvu pom. Ai. Dirisha tu nimezoea kufungua just imagine nikifungua tu hivi. Inafungukanga naanza kuchungulia ai kufungua juu ilikuwa ndakifunguke na mimi niruke nje. Mhm. Ya niruke ile nyuma. Ilikuwa hiyo juu ilikuwa mrefu. Anaa penye basikeli iko. Kadirisha kalikuwa juu ya nyumba nyingine nimejengwa hapo kando. Sasa ilikuwa ndaka niweke miguu. Nikiweka miguu hata mikono ikibaki hivi nje ndani. Utatoka. Hata nikianguka na magoti utaumia. Ah yes, naweza umia juu ni mbali lakini at least nikimbie nisiko na polisi. Ai nilijaribu kufungua dirisha imekataa. Haifunguki. Ai nikafungua tu nikajipana ngo kwa makarao hivi. Ukaniweka anga pingu. Nikalala hapo cell siku tatu. Siku tatu akaniuliza tu simu ziko wapi? Ngwambie simu nishauza. Nazi kwa hapo kwa rilu. Uliuliza kwa nini? Hawa watu walikataa kunipa pesa zangu. Sasa unaweza tuletee simu. Kaambia simu naweza leta. Lakini penye nilieka lakini siwezi jua kama bado siko. Tuniliuza. Yeye ashanipa pesa. Tukakuja. Mwenye niliuzia simu kumbe uzuri baada ya konazo. Bado niko tuna pingu natembea nazo kwa reli asubuhi. Na askari. Yeah, na askari, askari wawili. Sasa nilikuwa napiga sapo nikimbia na hizo pingu. Kasema hata nikimbia nazo. Kupata tu mtu akufungua itakuwa ngumu. Sasa wewe jamaa kashikwanga tukikonga water cell. Lakini Mungu kama amekuonekania juu huyo jamaa alipanga 18,000.
Fine ya 18,000. Na alisaidio na wale ukukuyo wanzako wanyo kwa hapo kwa barabara tu wale wanauza masimu pia zile za kuhibio. Mm-hmm. Lakini mimi mwenyewe si kulipanga hata kitu. Kutoka na zero. Nilipa watosi lasho, nikafagia, na nikafieka kwa compound yu polisi mwenye nikujia usiku. Nikafieka. Kaniambia kapa salasha na utoka hapa bione kenda. Nikuja kwa huu mama nikamambia nilikuwa nimeshikwa. Huu mama huu pastor yetu sasa. Kwa nimeshikwa. Kaniambia ulikuwa meshikwa nikamambia tu skandole simu. Lakini ujue ni rafiki yangu tu Brayo. Yani jirani. Si eti jirani wa nyumbani ndiye aliyetaka polisi kwangu usiku. Si eti ni mtu tumejuana hapa Nairobi. Akaniambia sasa wewe inafaa uombe sana na uombe sana Mungu. Mm. Kumbia saa, kuomba Mungu si shida. Itaomba, lakini naita, najua si raisi useme tu ati ni macha pombe leo, kesho ndanda kwenda kanisa, uwezi make, uwezi. Hizo vitu zinaanga na process. Haka nitianga watu wengine wanakada, hawa na deal na drugs. Mm-hmm. Hawa watu wakaniongelesha, wakani ban for 2 weeks ni sikunye chai ya maziwa, hata turungi ni andi sikule, hiyo kitu yote moto. Mm-hmm. Anyani ilifanyanga hivyo. Wengi wakaniambia, uzivute bangi, usijaribu kukula down, na usijaribu kukula mira. For 2 weeks, wakaniambia jaribu tu kwa siku mbili, kwa hii wiki mbili tu. Anyani ilijaribu lakini ilikuwa ngumu. Ilikuwa inafika mahali, na lala tu. Jusa zina steam. So nani kama ukulani na lala kabisa. Na lala cha kabisa. So 2 weeks ikaisha. Lakini bangi si kuachana kitu nilikuwa nilifika mali nikaachana na ilikuwa iko bear na hivi hivi. Lakini bangi ni sasa nikaamua tulianza 200 nikakuja nikanunua ngao 50 nikashuka tu hivyo hivyo. Nikoje nikaanza kununua ya mbao na 10. Hii ya mbao na 10 sasa ndio bangi nyingine imeiko matap tap zile dawa za waenda wazimu. Hiyo sasa unaweza geuka mnyama bana. Hiyo unaweza geuka mnyama juu na overthink. Unaoverthink. Juu, kuna sometimes nilio overthink mpaka nikaona kama nanyonga mamangu. Yeah. Ni kama nightmare, yani chini kuambia hivyo. Yeah. Yeah, ni ndoto lakini uko mchana lakini una overthink hivyo. Yani mkora anapiga nduru, niache unaninyonga. Na niko jikoni, yani nightmare na watu niko jikoni nyumbani nanyonga mamangu. Ni hiyo unakuangalia nguvu zingine extra. So 10-10 nikakuja kwa mbao. Nikaacha na pastor ndiye anakumenta tu. Anani mentor tu. Sasa juu sina food ya kukula, juu ya kipika asubuhi. Jimmy sometimes zikaenda kutafuta. Yeye alikuwa anapika na huyu mrembo wake. Mm-hmm. Napata maziwa packet mbili hapo na mkate Broadway sishamalizwa. Sina kitu ya kukula. Kitu ya macho tu hapo ni square. Na square hizo utapika aje. Mm-hmm. Juu ya nyumba yake hata by the way inanga steam hadi wale inanga steam. Ni nani? Ya uja mamina kakwa kia hadi saa ya inanga stima. Nilimwambia tuweke stima kakata. Kasema watu wa stima walijifanya. Haa ndo kusema. Kwaambia saa. Hivyo tini. It's okay. Tunaunanga tu candle. Stufa ina mafuta. Au majira. Kila kitu kutu vile inataka kuwa. Hey. Kila kitu nataka. Ana imawajukuli life. Kwa ngumu zaidi. Kuliko hati yangu. Mwambia ni saa. Sasa nikuwa na nikika hapo kwa ploti. Majirani nikuwa na nipenda. Juu hata nikitoka tu nje na salimia tu kila mtu. Hey David, nasikia David mama na mwambia poa. Mpaka nikuwa naambia wengine. Ukipika leo saa hapa, usinisahau. Majirani nao walikuwa na nipenda. Baje nilikuwa na itiwanga saa hapa. Na ukula. Naenda na lali. Nikishinda mchana na kuja kwa madamu huku chini, huku pastor yetu. Hey. Na kula kwake hiyo saa 5. Mm-hmm. Tunakaa naye hadi kitu kama saa 8 hivyo. Mm-hmm. Tukikaa naye hivyo mimi narudi mbaku kwa juu na katu kwa ploti sasa. Sasa ni kwa idol. Sasa mawazo ndio imezidi sasa. Mzaa alikufa. Madana nitegemea. Si huyu bro wangu yeye amesema yeye anataka kushughulikia familia yake. Jiako na watoto wakubwa kwa mmoja kwa high school na wengine kwa primary. Anataka kushughulikia familia yake. Sasa ni mimi tunaruka na maadhi sasa. Napata kasimu naomba napigia madhe nyumbani nauliza uko aje kaniambia toko poa. Hivyo tu nilikuwa nataka usikie tu sauti ya mamangu sasa kitu kingine. Yeah. Sasa kukaa kangi hivyo kibaro nikaanza kufanya. Lakini madharau bado inazidi. Yao jamaa bado tu. Juu sina penye naweza anzi sina penye naweza sema tu nitoka hapa niende nitafute nyumba mahali fulani
mimi nikae. Sina ani sinanga hiyo uwezo by the way. Asina sinanga mtu akunishikilie tu kuja fanya hii na twende ukae huko. Sinanga. Sasa mimi nilikuwa tu kuombaomba nikipata mtu ananipea chuani. Hiyo chuani najua ni skari mbili. Si unajua kaskari kasacha 10-10. Sijui kama umekaona. Yeah, na keki tatu. Naomba jirani mwambie nichemshe hii maji na kunywa. Sasa hiyo ndio lunch yangu. Unless pia labda ndio itakuwa supper yangu na nalala. Ili kwenda fika mahali mpaka natumia uongo sasa kwa watu tu, kwa watu mimi najua. Yeah, mango zangu wakotoa kuna hivyo lakini hawako wananisaidia. Yeah, nikijaribu kuomba chakula kwa mama mwenye wanajua mwenye anatoka nyumbani. Wakikutana na mango zangu wanamwambia, kijana kwa hivyo hivi, wewe msimsaidie. Nikikutana na mango zangu wanaanza kunigombeza. Yeah, unaombaje chakula? Mwambia saa, kama mnikata kunisaidia mtaka niombe nini? Sasa chakula ilikuwa tukomba majirani, kuomba marafiki. Nilikuwa ikifika tu jioni hivi rafiki mwenye tunajuana na yeye kabisa. Na time tu ikifika 7 ama 6 naenda kwake. Eh, nimwambia nilikuwa nimekuja tu kutembelea. Juu najua hapa atapika na nitakula nitaenda kulala. Nikiomba ngiwe chakula kwa marafiki, nikukula kulanga tu kwa watu tu. Sieti unless tu roho yani juu analiponga kila weekend. Aseme nini hakuna ananua tunakula. Hata saa hizi tunakula. Ni hadi wa leo hadi wa saa hii. Si nimetoka kwa nyumba saa 1 asubuhi. Na ile chai nimekunywa si nimekunywa kwa pasta yangu asubuhi nikikuja hapa. Sije kunywa kwa nyumba. Hadi wa leo hadi saa hii. Pole sana. Yeah. Yeye akiona ndoa yake ni ndoa yake na mrembo wake. Hata umwambie Tito, ai naenda kujaribu Parklands kibaro si nisaidie tu watu fair tu peke yake chuani tu. Hadi nitembee nikienda nirudi ni kama nimepanda juu nitakuwa nimechoka. Ananiambia tu yana dumu. Mwambie tu ni saa. Mimi nilikuwa na by the way sikuwa na kata tamaa. So nimefanya fanya vibarua lakini hizo ndio zingine nafanyia. Siridhiki na wazo juu mama kwa huu. Na kwa peke yake. Yeah. Kwa peke yake by the way. Hakuna mtu mwingine anaweza msaidia kama si mimi. Unless tu ndugu yangu unless kimujiza ujiza tu amsaidi lakini kama si mimi ni mama tu ni mimi tu anaangalia si mtu mwingine. Pole sana. So ulisema unaitwa nani tena? David Wichenje. David Wichenje. Yeah. David Wichenje, karibu sana tena siku nyingine. Asante sana kushare story yako na sisi, si ndio? Najua umesaidia story yako yenyewe mpaka venye unakuja ku reform. Si rahisi. Watu wengi uishi wameuawa. In the process, drugs hata zinawamaliza. You saw the brother to the famous Eric Omondi. Drugs zinamaliza watu. Wengine hata wanapoteza meno kwa mdomo. Matu uko hapa. Inamaanisha God amekupatia second chance. Second chance. Na pengine second chance inaanza leo na hawa watazamajiwe. Manake hii story yako it's moving. What are you takisikia wada inamusaidia? Asante sana. Mtu wako hapo nje angetaka pengine akusupport, akufikie, hata kufikia namna gani. Si ndapeana tu namba ya simu. 0793597179. Majina ni David Wichenje Musumba. Itakuja hata kikuja tu David Wichenje. Yes, jina ni. Yeah. That is it. Watakupigia simu. Haina shida. Be online. Yeah. Ndashukuru tu. Bora tu nisaidie mamangu nyumbani by the way. Hiyo ndio alafu nipate tu kazi. Yaani mtu anaweza niche tu kazi. Nise kitu control yangu tu kwa ndoto yangu tu. Ilikuwa tunasaidia mamangu. The good thing ni umechagua ufalme wa Mungu. Yeah. Na mengine yote yatakuja. Wewe usijali. God will be with you. Yeah. Si ndakuombea usikilie pale usijaribu kurudi nyuma. Yeah. Ukirudi nyuma shetani amekuangalia. Ukienda mbele Mungu amekungo. Keep it locked. Na pia my esteemed viewers, thank you so much. Let's support David Wichenje paka pali ambapo tunajiweza. Kama hata ni 100, 10 bob mtumie kwa hiyo namba yake. Mpigie simu muongee. Talk to him. Na pia tuendelee kuhamasisha mayutumalu ingine kwa kushare hii video. Asanteni sana for being at Bob Shakwila Show. Sorry for the cold yenye niko nayo. Till meet again, it has been your host Bob Shakwila. Support the show. Kuna ile heart iko hapo chini ya thanks. Finya hiyo heart pale ni support pia kama host wako. Thank you so much. Bye bye. God bless you.